lively. And so suddenly the hapo ibu kidogo dasna wana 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 kuchoka kese na kuchiria. Yeah. Yes. Newenya nangoli yuhan, lakini uleke huihan. Wawa waina ni hurunduranga kokoto ni ndo msaaliba li Sokoto. Ata na kusokote langa kimi Sokoto kienjaka na kukisala mmalikopo. Kwechile khisa, lakini wenye hole ndienu, mwanawa senge. Efu eno kwa umia, nevele wa uya welu kakwaka kimi iba, kibarua nyonyole nisioli. Waku iluke wenye mwabana pia. Nefuwebele basa asiba kumungata anga baluma na baka yana, kwa iya hungo buti nyokoli. Webalebe kwa kona anga sani kama pata. Malakuwa pana liye papa karu wa mlandi kakolola. Maie sikaru wa niyo vele katika lwe khavili kecha. Bakhe busi ya nabusi mewe mvutai. Sokoto niyo yu haelesi. Ngavelesi nekota mumbafu. Babandu kuhu yete fwe bababuku mbafu. Sokoto yenge newe manenafu. Nebaluku lisya. Kapa mao na obone malampao nisi onyala wa mkola tawe. Sokoto ke manenafu ingawa lila kali ya bapaka. Fwe siku mwile ravanga ni. Kukune njaka nenae. Malakuwe khalili khaliyosi diyo Ata ni yao welesi yo mkoko wange kumusiko. Ata chitabu chakila kakakili waku kusuta kakoboha. Kanyinda kama fuki kumwezi kumulamu. Maluanyu makakana nelifu aliewe. Sokoto ngo khabele rarao yo mwana kanjeta kosa kulio. Nekakalisi khalimu ufulia tonga mwakono kangi. Ingawa sembi ya Sokoto tawe. Sikila ata ni yao kusomi alivana befwe. Be strong in the Lord. Rundi ni yao hapa kumula sifuwe nyokasi. Nyoli wali ya kulika. Mwana wa senge sayuli nda vyangoni leno inge njasuli wenyele. Ne wenye kwecha waku ikano lifuwe chokora pipa. Ne senge ne hocha waku timane. Wabawai na kupasivu. Wabawai na kukonila sakimivu. Wabawai na nekuumia ne Sokoto. Siyako ya vele nchaka ni ndera vyo mwila. Wabawai na nekwe ya kala. Nekuumia ne chinda ne vichinji. Wabawai na kupasivu. Wabawai na nekwe ya kala chingoso. Sokoto elezi. Gane weke saka kupa kaku tabula kimi Kongo. Abele kunyanya kimi bakiewe ni kikoba ni kwa kama ni velesa kwa hali leho sindu tawe. Chisa munane mkunde njala ya vee huira ni velesi pimo siyefu khamala tawe. Sokoto elesi ya sikila hata ni wa uchilisi ya Dennis wefwe kare na mkabele kasi mle. Nyo hata wa mfunila kwa kakevoli ya nyanye. Ne weke saka poha na kuchaka chingumi na kuchaka kama teki ni malaku tabula kimi Kongo. It was very painful. A friend in need is a friend indeed. Safi kabisa. That's now the clear signature that indeed we have Sokoto 039 himself on our show. Guys, my name is Tibera Simio, and of course, thank you so much for watching us, and of course, keep it west because online Facebook page.